Dependable, dependable God. It doesn't matter what comes my way, you are still God. Intentional, intentional God. Everything is working out for my good. Hujawahi kusema uongo. Ahadi zako ni za kweli. Wala si kinyonga atabadilike. Wala si mwanadamu atauseme uongo. Ulichokisema Bwana kinatimia. Ulichokisema kinatimia. Ulichokikusudia kinafanyika. Hakuna nguvu yoyote itakayopinga. Maana mwenyewe Bwana amejithibitisha mwenyewe. Wala atakasata na mata. Limo pata yana masata na mababa. Ni wewe Bwana. Ninasikia shangwe ndani yangu ya kwamba Bwana mwenyewe anatembea. Nasikia shangwe ya kwamba watu wanaponywa. Rapakata sana rimokota yala baba likadama yondo makaisaka eketeke mekarabaka yene meketeke yala bakorobo saya yesa kama ine ine kese yana maka Yene mbeke sekerebe kata Ine meterebe yana kasayaida Oraba yana tateme kesekerebe kata Yeke teke mekaraba ya kataka Yene kine mekesa kama Yepo pata yana maka Oke teke neke teke meke yaka Yene teke yana maka itamaka Lipo kote yana kasayano mboko Kina maka itama ya maka Yene keta yaka Lipo kote yana Yeah.
sindio.